wendo roho yanje. Leo vipi, ujaongeza mwanamke mwingine? Bibi. Bibi ya? Eh. Ah, wanaongozeka, mbona hivyo lakini? Eh. Tusimulie kuhusu bibi yako. Bibi yako kivipi, vipi yani anakuwa ni kwaje? Kwa sababu asilimia kubwa kwenye malezi yangu na makuzi nimekuwa na bibi. Bibi ndio akulea? Ya, amenilea. Na yani wakati nakaa nyumbani lazima niko pembeni ya miguu ya bibi muda wote. Mwana. Na bibi yangu haoni raha bila kuniona. Kwa hiyo atatafuta sababu yoyote ili tukae karibu tunaongea. Ya, kwa hiyo ni moment ambayo huwa naikumbuka sana, lakini hata juzi alinitembelea nyumbani, alikuja. Kwa tukaa tumekaa tunapiga story, huwa najisikia raha sana. Ya. Ni nini mzaa nani huyo, mama baba? Ya, mama. Okay. Mzaa mama. Anaishi wapi? Yeye nyumbani kwake ni Singida. Lakini pia anakuwaga Tabora kwa sababu si kwa upande wa mama ni watu Tabora. Lakini pia siku hizi anaishi Zanzibar. Mishemishe. Ya, Zanzibar kuna mamangu mdogo wa mwisho. Kwa hiyo mara nyingi anakuwaga ipo pia Zanzibar. Yupo naye. Kwa hiyo ukishakuwa mtu mzima una danki danki. Unalelewa, unaleka tena. Mama, watu wa huku leo. Watu wanakuwa sometimes nampigia hata juzi. Hey, bibi uko wapi? Anamtumia gari. Nikufuate. Ah, uko wapi? Niko Upanga. Upanga kwa nani? Mama yako mdogo ameamia Upanga. Mdogo nani tena kaamia Upanga? Asha, kwani hajakwambia? Kwa hiyo ndio hivyo, lakini moment nzuri sana. Kwa bibi kakulea? Sana. Okay. Naweza kusema nime enjoy zaidi kukaa na bibi. Maki nakumbuka mara mama alikuwa mkali mkali kidogo. Kwa hiyo hatukuwa washikaji sana. Unakimbilia kwa bibi. Bibi. Wanasema na bibi wanadekeza. Wewe ulikuwa unataka kudekezwa wewe. Lakini uzuri wa bibi yangu, unajua ni kwa kwamba hanipigi. Lakini kwa ananifundisha sana kuhusu maisha, ustaarabu, jinsi ya kuishi na watu na nini. Kwa hiyo ni vitu vingi tulikuwa vinaongea ni vya faida ambavyo kwa kiasi fulani vimenijenga hadi leo. Si hakuwa yule bibi ambaye hivi na hivi utasikia tu. Si unaona kama mimi bibi yako hapa. Si hivi na hivi yeye unaelewa. Kwa hiyo hivyo. Alikuwa anakumwagia usia mara nyingi. Unajua hata na mambo siku hizi ya usanii usanii utasikia ananikagua. Hujatoboa masikio wewe? Ukiona nimevaa sometimes mambo ya usanii kidogo umevaa renis, kuna zile za kubandika kupachika tu, sio nani anasema. Hey, usifanye hivyo bwana. Siku nyingine utaacha haya mambo tena, unaanza umebaki ya matatu, maereni, matundu matundu kwenye masikio. Kwa hiyo ukiangalia ni vitu vina make sense. Huwezi kumlaumu mtu anayefanya vitu hivyo, kila mtu ana. Lakini kwangu mimi naona kama pengine yuko sahihi katika malezi. Sio pengine, yuko sahihi asilimia 100%. Kwa hiyo ndio maana nasema huyo ndio mwanamke wa shoka. Bibi yako. Anto nani? Mama Hadija. Mama Hadija. Bi Hadija. Hadija huyo. Kuna mabibi mamasta. Huyo anakuwa mamaswede. Amna. Mamaswede hataki mchezo. Anakutandika hapa akwambia namsubiri babangu na mamako waje. Waniletee mdomo. Waniguse waone. Sasa unafikiri wanaendaje kumgusa? Na uwezi kumwambia chochote. Si umemwachia watoto wa kulelea na kusaidia kulea. Okay, haya. Sisi tuna kama kawaida yetu tukiwa na msanii, tunazungumza maisha. Na tunazungumza muziki. Kwenye muziki ndipo maisha yako. Hata vinavyoimba kwenye muziki ni maisha haya ambayo tunaishi kila siku. Kwa tuwe pamoja mpaka 9 ya alasiri. Lakini Ommy Dimpoz ana wimbo mpya unaitwa Yanje. Kama umeshausikia, lakini kama bado hukusikia utausikiliza hapa katika Uhondo mpaka pale 9 ya alasiri tupo. Hapa sisi tunaongelea vyakula. Hebu na uongelea wewe mbona eti vyakula unavyovipenda kuvile? Makande. Makande ya nini? Makande. Makande, makande, makande. Makande, makande. Lakini akiungwa na nani? Makande. Yani hiyo hata bibi akiona sijamtembelea siku nyingi. Basi anne. Tumepika makande leo. Ndio anajua lazima ufike. Lazima. Au utaenda tu. Anakuitia makande. Makande. Ushawahi kuvimbirwa kwenye makande? Maana makande yana desturi yale na hala. Yale kushiba. Ndio anakuwa haya na yala na pumzika. Baadaye napiga tena.
Ujakutana kipolo chake. Bibi alikuwa na feature ya sukari. Unatia sukari. Unatia sukari yale na kwa balaa. Basi kesho yake na nunulie sasa mandazi au vitumbua yale alola. Hapo hapo utanipiga. Ya kilala sasa asubuhi. Ya kilala asubuhi. Goma lina mkate. Kipolo chake sasa. Hatari. Chemsha kio tena sukari. Na hiyo ndo vitumbua na mandazi. Yani nasemaji favorite food yangu. Makande. Yani ni kama hivi Ramadhani inavyokuja, alafu tambi na maharage. Unajua zitapikwa futari zote lakini tambi na maharage ndo baba la baba. Lazima napenda vyakula vya gesi gesi. Kukana watu itakuwaje hapo? Jamaa walalamika, nani? Kwa sababu wanapenda vyakula vya gesi. Hivyo vyakula hatari hivyo. Unajua maharage nayo matamu Ramadhani. Wengine wanaweka sukari na nazi na hiliki. Kabisa, hatari. Tambi pembeni zimetiwa hiliki, acha kabisa. Mimi napenda tambi. Tambi, Sasa nikazila kila siku. Uzipate zile tambi, zile zenyewe zile zinazotengenezwa na unga ngano, zile tambi za Zanzibar wanaita. Au uzipate zile ndio utaona utamu wake. Tambi nyingine zinatengenezwa nini? Uzipate zile zenyewe, kuna hizi za madukani, alafu uzipate zile zenyewe wanazotengeneza wa China zile ambazo zinakuja. Tuseme za kienyeji. Za kienyeji. Sasa kama miaka yote zama zirudi nyuma. Basi wakati sasa kipindi kile mpaka maki ujio kipendikia ni kwamba uangalika ole ya diwoge. Lazima uwe msafi. Lazima uwoge. Na ya likuwa mkubwa. Sa ukisha mboyo mbwana kesho hapa, awoge. Kama ujaoge hapa kwa kwa mchezo. Aya. Kwa hivyo mchezo. Mchezo wa TV. Sasa. Unamuona ubwana? Unamuona ubwana. Tena mkubwa hivyo. Kwa washa moto. Ajaoa. Umelewa lakini tangi kimiaka hiyo yote ndo anambia bwana nimeoa juzi. Kaoa juzi. Kwa hapa katikati kote alikuwa. Anachafua tu alia. Amechafua. Sasa msiniharibie. Kama umelishukalia hapa kati nimechafua. Amechafua sana. Sijapenda. Watoto watatu kila mtu mama yake anachafua. Anararua rarua. Mwenye nyumba anawasikiliza sasa. Anararua sana. Hivyo mnapoongea mwenye nyumba anawasikiliza. Baadaye kapigwe. Kapigwe. Lakini Ommy lakini naye anakosea kwa sababu hatakiwi kusikiliza kipindi huko kazini. Sasa hivyo mkisema yani wewe akikusikiliza au akiona huyo anapiga simu. Unaona sasa umenitafutia janga anapiga simu sasa. Ni sawa sawa. Mwambie upo kazini. Ni sawa sawa kama wewe na mume konda dada kwa utaenda naye kusaini. Kuna wakati wanakuaga mabishi wanakuja wale. Kuokota hela kwenye dada. Kama leo zabu yangu leo naokota mimi. Basi ndio hivyo mume wake ana miaka 45 sio 50. Lakini labda basi roho inakuuma. Yaani kwa ndio mimi roho kuume wewe wapi wewe? Umekula maharage ya wapi wewe? Wapi walini wewe? Nina tu wewe lakini unasema utuzima dawa. Unajua unasema wanaume akifika 45 kwenda huko juu anakuwa na akili kidogo. Sasa pengine angeo wakati ule akili zake zilikuwa zijafika. Kwa hiyo unawatoa wanaume waliokuwa hajafika miaka hiyo unawatoa. Kwa hiyo huyu kidogo akili. Ommy mnasikia anavyoharibia huyu. Kama mjafika umri huo basi yenyewe hamna. Anawazalisha na wewe unamsikia unafaka usikii. Nina tu tukararua. Hakuna. Arudie tu. Tumewaambia hawa. Simeamua. Wanakusikia wengine wako huko subiri ukapigwe makofi. Hapa mchezo na watu, tania watu tu. Waambia watu hawana akili wewe. Wewe umekuwa nani wewe? Ala. Na kwa nini usiambiwe wewe? Umeona Ommy kakaa kimya anajiuliza kweli mimi yani nimepungukiwa. Wenye miaka 45 40 kidogo ndo ana akili akili. Hawa wanabakia unamwachia na. Sijapenda. Hawa kaka wa watu ndo wakosea wote. Ala. Wala kama vile umeshupalia bali. Na ndo tunatenda ndo hapo na pamshikiliaga na mimi. Ommy, labda unataka nae ukarelax kidogo. Unakuta kuna yule shabiki. Labda umeingia na washikaji zako pale nini. Mmechill. Anakuja, unajua mtu akija labda ameomba picha au ni kawaida, ni picha kawaida kabisa. Na wewe uwezo kaenda sehemu ya public utegemee labda yani mtu kama akija sehemu kama ile
obvious lazima utakutana na watu ambao mwingine atataka picha atakusalimia wanaotaka picha wanajulikana wapiga virungu wanajulikana tuendelee lakini sasa kuna yule mtu ambaye akifika nyie mmekaa washikaji kwenye meza yani atafika hapo kwanza ana muda wote amekudandia sikioni anakuongelesha tu mwanzo mwisho haonekani upo baba yani utasikia bwana yani ile nyimbo yako atani ngoja mimi nikoje pale umeelewa bwana kwanza hizo finga anakuminyanisha ajali lishati jeupe umeelewa bwana anakupiga massage utafly sasa message yenyewe bwana bega moja bora upande wa pili chipping za masikio mate anakuingia sa masikio hiyo mvua vipi sasa hiyo mvua ile mwagika kabisa eh bwana kwanza nipige picha na mwita mtu simu yangu yenyewe imesimika piga tu kwenye picha yako kwenye simu yako tutumie simu yangu tena bwana mimi ndo nimetaka picha umetaka wewe yani nakwambiaje atakupigia story hapo. So kifikiria bwana, bwana bro basi unajisemesha. Haina noma bro bwana, asante usijali mimi. Unajadili uendelee kupiga story. Yaani uendelee kwa sababu umekuja pale na washikaji, umeelewa bwana. Mtu bado tu. Do, yani mimi nakukubali. Wewe nani yeye? Hebu msikilize hapo. Ah basi tuachukua bwana, shukrani nini nini. Umeelewa? Lakini kwanza anaweza akachukua. Hem naomba kiti hapa. Anaamia. Kiti tena. Yeye kwa haya ghafla namna hii. Bwana. Sasa kuna mwingine yule akishatoka akikupiga nenda anakuambia nimekaa pale. Au anatuma mhudumu. Ile bili peleka pale yule mwanangu yule. Wale wa vile sana wanaharibuki kabisa. Wewe unakuta sometimes hizo ndio challenge za kwenye maisha ya usanii. Kwa sababu na wewe kama binadamu wa kawaida unataka uende kama watu wengine wako kwenye starehe zao na wewe uende uenjoy kidogo umepiga piga maneno na washikaji lakini hiyo inakuwa vigumu mimi mpaka sasa hizi asilimia kubwa nimepunguza kwetu kutoka yani nimekuwa kabisa sitoki unataka ukale good time au sasa nafika ndo wakati wa maongezi tena of course unatamani kujichanganya lakini Mazingira kama hayo sasa imagine unakutana naye. Mimi naona kielewe kwamba starehe ni sehemu ya starehe, unajua hizo tabia zipo sana. Unaweza ukajikuta wakati mwingine umekwenda umekutana na mtu tu mnafahamiana, tusalimiane tukimaliza kila mmoja ndio na 50 zake. Mimi nimekuja kwenye starehe zangu na umekwenda kwenye starehe zako. Mwingine ndo anaweka kikao bwana. Ndo kafika. Ndo kafika anaweka anakuambia na kiti chake sehemu ndo kafika. Naye huyo wa kwako. Zipo sisi kuna siku tumetoa tulishai bwana. Tumeleza tu sehemu mtu kapita tunajuana. Kienda kubeba kaenda kubeba na rafiki akafika pale watu wanapiga kinywaji. Nipunguzieni kidogo kapunguziwa bwana. Kenda kuambia wenzie sasa kule. Twendeni tuamie pale. Twendeni tukamie pale. Wakasa kila anokuja wanajimiminia vinywaji. Wewe ulikuwa nani? Imekuaje? Maswali sipendi. Imekuaje? Sisi tumekuja kwenye starehe. Tumeonana tumesalimiana vitu vingine viendelee. Sema si kwamba tena tunaanza kuanganiana unakuja hapo story haieleweke bwana sema starehe. Uongezewe yani hapana. Unaona kana mtu wake wamepumzika waliwasumbua sana. Hayo mengine sasa. Waliwasumbua Uliwafukuza. Sasa wasirudie siku nyingine. Watu mmekaa mnakula vitu vyenu wala ingia. Lakini unajua katika maisha ya umaarufu unapoenda mazingira ambayo yana watu wengi, kuna namna watu wanakuwa wanashindwa kujizuia. Yaani anashindwa kujizuia kujua kama huyu kaja kuenjoy, ngoja tu nimpe time au nimsalimie tu jamani mimi fulani nakupenda. Akaenda. Unaomba picha alafu anaondoka. Mwingine sasa hajui hiyo. Ile mshawasha wake. Ataenda kuambia nini nyumbani na kukutana na wewe? Ndio anakaa. Kwa msimu wa Ommy hiyo ambao amekutana na wewe. Sasa mazingira ni hiyo kwamba unakuta ni ya ulevini. Kwamba mtu kashapiga vitu vyake. Wewe akiongea anatema mate. Wakati mwingine sasa anabonyabonya hiyo. Na akibahatika kama akakurushia mate kayaona. Sabani. Menge. Sabani. Tuendelee. Lakini sisi wengine mazingira watu ambao tunakutana nayo hivyo hivyo kama hivyo hatutokei sana. Kwa sisi hapa. Aje simu naomba sana namba za simu. Umeona sana. Ukiwa kwenye kipindi tena zinaingia tu. Zinatiririka tu. Hai kama nilivyosema tunao wimbo mpya wa Ommy Dimpoz ambao tutakwenda kusikiliza kwenye nipe uhondo. Wimbo una uhondo. Pia wewe mwenyewe imekulazimu pia ubadilike. Kabisa. Umeimba kidogo sauti imepanda juu. Sasa hapo unaingilia fani zao.
Hey, sauti umeenda juu. Yani umetoka katika ule uomiomi wa zamani umekuwa mtu tofauti. Labda umenolewa, umejibidi uingie kwenye unajua unaangalia upepo unavyokwenda na muziki unavyokwenda. Sio lazima tufanye vitu vile vile tu kila siku. Labda upige nyimbo 10 ukuta 9 zote zinafanana. Muziki una mambo mengi sana. Unaweza ukakaa ukafikiria, ukaona kwa sababu ingekuwa wakati producer ananipa beat ningemwambia hii beat sio muziki yangu. Sio muziki ya leo. Tengeneze hivi, chukua kama hii pita humu. Unatakiwa kama msanii uwe na wigo mpana. Sasa. Uwe na uhuru wa mawazo kwamba no, nataka kufanya hichi. Acha nijaribu hichi. Watu nao wanapenda kusikia kitu kipya. Ndio maana tena ilipokuja singeli hapa kila mtu akaanza singeli. Kilichotokea kila mtu tena akaanza yale kama wale wa mitumba. Matokeo yake sasa inakuwa mbona sasa unashindwa kuelewa nani ni nani? Wote ni wale wale. Wote wanafanana. Kwa hiyo unakuta sometimes muziki inakufa kwa sababu ya kufanana. Ndio. Kwa hiyo kama msanii inabidi ufikirie nje ya box. Sababu kikubwa zaidi watu wanapenda tu maneno mazuri, melody nzuri na aina ya uimbaji. Yeah, kwa hiyo ndio hivi. Hivi ulituambia Yanje maana yake nini? Wangu. Ni Kinyaruwanda. Kinyaruwanda. Okay. Kuna Kiingereza, kuna Kinyaruwanda na Kiswahili. Kiswahili. Yeah. Okay. Yanje. Yanje imwende mke wangu mpendwa. Au shemeji yako? Shemeji yangu. Yule ndo mwandishi eh? Hey. Unajua usalimie bana na wewe ulipitaga hapa. Tommy. Yes bro. Karibu, welcome to the world. Welcome. Nashukuru sana sana. Mambo. Poa. Ongera mwana. Asante sana. Huu ni wimbo wako ngapi kuandika? Nahisi kama 6 hivi au 7 kati nyimbo ambazo zilishatoka. Zilizokuwa hit. Zilizokuwa hit. Upi tutaje majina? One day, Yanje. Okay. One day. Yeah. Mm-hmm. Kuna main chick ambaye shika na impression. Ambaye amefanya mawasama. Okay. Alafu mawasama nyingine katukatu. Alafu kuna Vanessa nyimbo yake mwanamke imara ambayo aloenda to a friends music. Yeah. And then bounce kidogo kwa sababu nilimpa naye bounce. Yeah. Uko vizuri. Alafu kuna mtu alikuwa anaulizia kwamba alimuuliza Ommy kama huwa anatoa wasanii yani kusaidia watu wengine. Unajua kumsaidia mtu lazima awe katika usanii kuimba. Yeah. Hii yenyewe kumpa tu nafasi ya kumwandikia wimbo, akauimba na akaenda kuimba na msanii mkubwa. Pia ni nafasi ni eneo lingine ambalo umepata. Yeah. Na kesho nikishukuru utaandikia wasanii wakubwa wengine. Unaitwa nani? Tommy Flavor. Mabaki anaitwa Mzee Flavor, ushakona nani? Wewe lakini sebe upoje? Tommy mtoto wa Mzee Flavor. Hongera sana. Tommy nitakuja uniandikie na mimi sasa hivi nataka niimbe sasa hivi. Nitakuimba nini? Tunaondoka.